cha utii na kuilinda katiba ya nchi. Lakini kitendo cha kutokumtambua rais na serikali yake, rais aliyeweka madarakani kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo, hicho nacho ni uvunjaji wa katiba, na hivyo hawastahili kuwemo bungeni. Tunawashauri wajiondoe bungeni haraka, vinginevyo wajiandae kuondolewa kwa azimio la bunge hadi hapo watakapogundua kwamba serikali ipo na rais yupo. Hao wamevunja katiba, wanyongefaa kama watambui chombo chenyewe, wanajiondoa tu. Kafu aliwahi kufanya hivyo, lakini baadaye Kafu aligundua kumbe rais yupo, serikali yupo, baadaye wakarudi. Sasa wenyewe CHADEMA, serikali haipo, bado naingia kwenye vyombo vya serikali. Tunasema wa ukitaka kuwa wakweli waondoke, na ukiendelea kuingia ndani ya bunge, sisi tutawaambia wabunge wetu, na tunao wabunge wengi kweli mlenda. Wakati huo huo, akizungumza na TBC katika mahojiano maalum, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ametoa tafsiri ya hatua yao waliochukua bungeni. Kumekuwa kuna dhana inayojengwa kwa misingi ya propaganda kwamba CHADEMA tunaikataa serikali ya Kikwete, CHADEMA hatumtambui rais. Tumesema very specifically kwamba CHADEMA hatutambui matokeo ya uchaguzi, na sheria haitoi fursa yoyote kwa mtu yeyote mwenye malalamiko kupata remedy ya kisheria ama kupata fursa ya kisheria ya kusikilizwa malalamiko yako. Kwa tumesema hii sheria ni mbaya, hii sheria ni kandamizi, na hii sheria ni chimbuko, inaweza ikawa chimbuko la machafuko katika taifa letu. Kwa hiyo tunachokisema sisi CHADEMA ni nini? Tunajua Rais Kikwete ameshaapishwa kuwa rais, na tunajua uchaguzi huu hauwezi ukarudiwa. Hayo tunayajua vizuri sana, na tumeyasema categorically, na tumesema kwamba wabunge wetu wataendelea pamoja na madiwani wataendelea kushiriki katika vikao vyote ambavyo wao wamechaguliwa na wananchi kuwakilisha. Na wengine wanatuuliza ni kwa nini mruhusu wabunge, ni kwa nini mkubali madiwani lakini rais mkatali. Tunawaambia kwamba wagombea wetu wa diwani ambao wanafikiri hawakutendewa haki, sheria inawapa fursa ya kwenda mahakamani kushtaki na kuweza kupata haki yao ambayo wengine wanafikiri wameporwa. Hali kadhalika kwa wabunge. Mwandishi wetu Victoria Patrick akamuuliza mwenyekiti huyo wa CHADEMA hatua hiyo wataendelea nayo mpaka lini. Sisi tutaendelea kuwakilisha wananchi vizuri tu, wala hatuna tatizo na hilo, na sisi hatuna tatizo kufanya kazi na serikali, lakini tutaendelea kupaza sauti zetu kwa kutumia njia mbalimbali za ndani ya bunge, za nje ya bunge, katika fora yote ambazo nafikiri ujumbe wetu unaweza kufika zaidi.